na pia ikitoka hapo iangalie ukweli uko wapi, wakaubaini kama ni mambo ya kiuchumi, kama ni mambo ya kidini ile ambayo wameibua, kama ni mambo ya kisiasa, ikaweza kuangaliwa kwa mtazamo moja na lile kundi ambao pande zote mbili vinara wamesema itashughulikia. Basi sisi wasia wetu na ushauri wetu, tukiwa na ujuzi wa dunia nzima, tumeenda inji mingi kudumisha amani, tukiwa katika mwavuli wa peace missions under United Nations and also African Union, tunashauri wakuwa misimamo kama hiyo na masharti kama hayo hayana afya, yana dhohofu, yana yakikita mizizi wakati kama huu, yanaleta mtafaruku na inafandisha lile joto la kisiasa zaidi, na matokeo yake huwa mabaya. Tunawashauri hasa wale wanasiasa tumeona ameshikilia misimamo mikali wakaweze kubadilisha. Tunaunga mkono maridhiano, tunaunga mkono jopo ambalo taundwa kuangalia mambo hayo, lakini atuungi mkono ile wa Kenya wanajua inaitwa handshake, kwa sababu handshake katika ujuzi tulio nao na elimu tulio nao na taalamu tulizo nazo kama wanajeshi wa stahafu ambazo tumestahafu, tunajua katika ulimwengu mzima, hata katika jimbo hili na hata katika inji ya Kenya, kuwa hiyo handshake hiyo ni sumu kwa demokrasia, huwa ni sumu mahali ambapo inji inaongozwa na vyama mingi, na pia haifai katu kwa sababu inadhoofisha ile hali ya kuendelea na kufaulu na kuendelea kimaisha, kwa sababu inajaribu kuwa multipartism, na pia haifai kwa sababu hata kwa sheria haiko. Hii ni kulingana na vile ule mlengo wa kinara wa Azimio One Kenya Alliance, na tunaamini hiyo ndio msimamo wao, na mpaka saa hizi wameshikilia hivyo, hawajalegeza. So tunawashauri kama wataruhusu maongeo vile walisema, wasiweke masharti hayo, wayatoe katu, na kama sio sasa hivi. Pia tungetaka kuwashauri pia, tumesikia viongozi wa kidini, washikadau tofauti na hata washauri na wataalamu wakisema, kulingana maswali yaliyoibuliwa na Wakenya, yaliyoibuliwa na mlengo mmoja wa kisiasa, sisi kama one stop experts with experience on matters of peace, on matters security and development in retirement, retired but not tired, tunasema hivi: ndio bunge inaweza kusuluhisha kwa sababu wanawakilisha wa Kenya, lakini ni kuwakumbusha na kushauri, ushauri wetu kama mtaupokea ni kuwa maswala yaliyoibuliwa hiyo. Well, that is the Kenya Veterans for Peace calling on Kenyans to uphold peace, as well as members of the political divide, coexist with each other in harmony.